atuliza kila mmoja katika yote yaliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala katika neema. Akasema Allah katika Qur'an tukufu, thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im, kisha mtakuja kuulizwa siku hiyo ya kiyama kutokana na neema zote. An-na'im ni neema zilizokuwa nyingi, ni'matun ni neema moja, na na'im ni neema nyingi. Kwa mtaulizwa katika siku ya kiyama kwa neema za Allah zote, kila kitu, hata neema za nywele, nywele uko nayo nywele kichwani, ile inaulizwa siku ya kiyama vile vile. Katika hadithi imekuja anasema sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man kana lahu sha'run falyukrimhu, mwenye kuwa na nywele basi pia azikirimu zile nywele, azikirimu wanazifanyia wema zile nywele. Kwa na hiyo kila kitu utaulizwa siku ya kiyama, ukitumia neema vibaya siku ya kiyama ndio kuulizwa, na pia neema hiyo huenda kuondoka duniani hapo kaikosa kabla akhira, ukakosa duniani hapa hapa. Anasema mshairi mmoja kwamba idha kunta fi ni'matin faraha fa inna al-ma'asi tuzilu ni'am, ukiwa katika neema basi ichunge neema ile, ihifadhi neema ile, usichezee neema. Fa inna al-ma'asi tuzilu ni'am, hakika maasi yanaondosha neema. Kwa hivyo ukiwa katika neema usimwasi Allah, mshukuru katika neema aliyokupa, na pia muombe akujalie utumie vizuri neema hiyo. Kwa sifa kubwa ya mwanzo mitume walikuwa ni wakweli wote, na katika sifa kubwa za ukweli zinapelekea pia kuleta sifa nyingine ya pili ya kuwa na uaminifu. Mtu hawezi kuwa ni mkweli akawa si mwaminifu, haiwezekani. Na pia hawezi kuwa si mwaminifu akawa ni muongo. Yani hawezi kuwa mwaminifu akawa muongo. Na sifa hii ya amana sifa kubwa sana. Tuzungumza inshallah amana hii katika sehemu inayofuatia billahi tabarak wa taala. Fabqau ma'ana jazakumullahu ta'ala khairan. بسم الله الرحمن الرحيم المقطع الثالث سهم يتاتو والأخير نيمشو قد تكدرس هي ليه إن شاء الله تعالى الأمانة ومنف الأمانة هي المحافظة على ما استؤمن الإنسان عليه أمانة لأنتك هفاظي كلي أماش وميامينيو وكيبه وكيبت وماش وميامينيو نأمتو منجيني بس وكيهفاظي نأمانة هي من ينجي واتو وانغالية كتك أوباندي ونظرة مادية mtazamo wa kidunia dunia, kwamba amana ni mtu kapewa pesa zitunze za watu, au amana kapewa vitu fulani, kapewa duka liangalie, ndio amana. Hii ni upande mmoja, lakini amana ipo katika upande huu wa vitu, ikiwa ni pesa au bidhaa ama duka ama gari na mengineyo. Na pia kuna amana minjihatin ukhra, katika upande wa pili ziko amana nyingine, al-amanatul ma'nawiyya, amana za kimaana. Amana hizi za kimaana ni zile ambazo zinakuwa si za kukamata ukakichukua kitu ukakihamisha. Mfano asirru baina zawjaini, amana. Mfano ni siri baina ya mume na mke, yani mambo ya ndani ya mume na mke yanatakiwa yaishie ndani kwa wao, baina yao wao kwa wao. Mwenye kutoa siri za mkewe au mwenye kutoa siri za mumewe atapata malipo mabaya siku ya kiyama, kama alivyosema Mtume SAW katika hadithi ya kwamba inna asharra nasi yawmal qiyamati manzilatan rajulun au rajul rajula yufdi ila imraatihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru ahaduhuma sirra sahibihi. Watu wabaya katika hali mbaya mno siku ya kiyama ni watu ambao mmoja katika hao mume ayamwingilia mkewe na mke akaingilia na mumewe, kisha akatoa mmoja wao siri ya mwenzake, fulani yuko hivi ndani, yuko hivi uwezo wake, yuko hivi yuko kadhaa kadhaa, katoa siri za ndani za baina yao, yeye na mumewe au yeye na mkewe, atapata malipo mabaya kabisa siku ya kiyama. Katika hadithi hiyo imekuja iko wazi. Na vile vile amana hiyo ya kimaana ni amana katika kutunza pia siri za watu. Hiyo umepewa na mtu ushauri au kakushauri, utakushauri mtu bwana fulani na kushauri kwa jambo fulani, lakini liwe baina yangu mimi na wewe. Unaambia naam, hamna tatizo, siri yako, tutunze siri yako, tahifadhi siri yako, hamna tatizo. Kisha baada ya hapo nakupa ile siri na unamwambia mtu wa pili tena. Au bwana fulani mtu wa karibu sana, nataambia huyo tu. Mara nyingi nakuta watu kama hivyo, naambia bwana hii siri baina yangu mimi na wewe. Ihifadhi, ambia tahifadhi, hamna tabu. Kisha natafuta mtu mwingine wa karibu, naambia bwana sikiliza bwana, kuna fulani kanijia, lakini nakwambia bwana hii siri mimi na wewe tu hii. Usiwaambie mtu mwingine. Anachukua pia mtu wa tatu huyu na kumwambia pengine mtu wa karibu vile vile, mtu wa nne anakuwa. Mimi na wewe tu bwana, usimwambie mtu mwingine, inakuwa mpaka ishafika watu 4 6 na kila mmoja anamwambia bwana mimi na wewe tu, mimi na wewe tu. Ila siri inakuwa haipo tena. Tunasema watu wa hikma kwamba yani inna sirra
إذا تجاوز الاثنين شاع. إن السر إذا تجاوز الاثنين شاع. ونسمى watu hikma ya kwamba siri ikivuka watu wawili tu itaenea na kuwa si siri tena. Kawaida ya siri inakuwa ni ya mtu mmoja. Wakiwa wawili tayari anaanza kupungua ule usiri wake unapungua. Wakifika watatu tena hapo hamna siri tena. Inakuwa kudanganyana tu kwamba ni siri kumbe sio siri bali ni habari iliyokuwa iko wazi wazi. Kwa hivyo siri pia baina ya watu au katika kazi zihifadhi vile vile. Ukipewa ushauri na mtu au ukakutaka ushauri basi pia utunze ushauri wake ikiwa jambo hili ni la siri vile vile na pia kuhifadhi aibu za watu usitamu zako muhifadhi. Katika hadithi pia imekuja man satara musliman satarahu Allah yawm al-qiyama. Mwenye kumstiri muislamu mwenzake na aibu yake kumtolea aibu yake kwa watu basi Allah pia atamstiri mtu huyo siku ya kiyama. Kwa hivyo lazima utafute njia za kuhifadhi siri zako. Na njia kubwa kuhifadhi amana za watu, siri za watu ni kupunguza mazungumzo yaliyokuwa yana lazima. Mara nyingi ikiwa mtu mzungumzaji sana, kila kitu yanakijua, kila kitu yanachangia katika mada kadhaa kadhaa, huyo mara nyingi anakuwa nakosea mara anajisahau na kutoa siri za watu. Yapunguza maneno yako yaani kidogo, usizungumze katika ambayo hayakuhusu, usizungumze, kaa kimya ni bora zaidi. Na hiyo huyo pia katika hadithi ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhu anasema kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu masuala haya ya kutoingilia aliyokuwa hayamhusu mtu kwamba yani usiingilie aliyokuwa hayakuhusu kwamba min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Nasema miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kule mtu kuyawacha yale ambayo hayamuhusu. Halikuhusu liwache usiliseme. Halikuhusu usilichangie kulingilia, halikuhusu. Mwachie mwenye jambo lake mwenyewe. Kupunguza kuingilia mambo ya watu utasalimika na kusema uongo, utasalimika kuna kutunza siri za watu, kutozifichua. Na vile vile kumalizia kuhusu upande wa siri pia katika kazi au amana katika kazi, kitu muhimu sana. Kuna baadhi ya watu vile vile hukosea katika kufanya zile kazi zao kwa uaminifu ile kumepewa. Mfano mtu akakaaminiwa mfano gari ya kazi. Kwamba gari yako katika kazi zako hizi ukienda katika kazi fulani tumia gari hii. Kwa kazi hii tu. Kisha mtu pengine anatumia gari ile ile kwa kazi zake mwenyewe za nyumbani. Kwa maslahi yake binafsi. Hiyo si uaminifu. Ama mtu anatoka katika kazi kabla ya muda wa kazi kumalizika vile vile. Yaani utakuta mtu mfano katika kazi anaambiwa kwamba kazi yako wewe kama ni mwalimu katika shule mfano kuanzia saa moja kamili mpaka saa sita kamili. Anakuwa anaangalia kwamba je, bosi yupo hayupo? Mwalimu mkuu yupo leo hayupo? Msimamizi mkaguzi mkuu yupo hayupo? Kama delta hayupo pale basi anaangalia kwamba njia kupita iko wapi. Anatoka mapema, pindi kabla robo saa kumaliza kipindi au kabla robo saa kumaliza muda wa kazi, anakuwa amefanya dhulma. Na katika fatwa za Sheikh Muhammad bin Uthaymeen al-Uthaymeen anasema mwenye kukhalifu ule taratibu uliopewa na mkubwa wake katika kazi, kioni katika muda ama kiwango cha kazi, anakuwa amekula katika mshahara wake sehemu katika dhulma, kwa sababu anapewa mshahara kamili kwa kazi kamili. Ukiwa mwalimu, ingia katika kazi ndani ya muda na pia toka ndani ya muda vile vile, na usitumie mali ya taasisi kwa maslahi ya binafsi ila kwa idhini ya wale watu wanaomiliki taasisi ile, ndio inakuwa sasa. Bali maulama wengi wanasema hata kalamu, kalamu ambayo si ya kutumia wewe mwenyewe binafsi yako, ni kalamu ya ofisi, usitumie ila kwa ofisi yenyewe. Na imethibiti pia katika sira au katika historia za watu wema, wa khalifa watano akiitwa Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu, alikuwa siku moja amekuja mmoja katika watumishi wake kutoka mji wa Basra, ameleta habari maalumu za kuhusu maendeleo ya Uislamu na Waislamu katika mji wa Basra Iraki. Akafika katika nyumba ya khalifa, akamkuta yule khalifa na hukumu baadhi ya mambo ya Kiislamu katika nyumba ile ya hukumu, huko amewasha mshumaa au kandili ambayo ni ya baiti mali ya muslimin, ni mali ya nyumba ya Uislamu ambayo ni wakfu, kwa lugha ile tunasema wakfu. Alipofika yule kijana wake kutoka Basra akamuuliza una habari gani, akasema na habari ya kuuzu kutoka Basra. Kuhusu hali ya Uislamu katika Basra. Wakazungumza huko taa ambayo ni ya mali muslimin ikitoa mwangaza wake. Afwan.
Baada hapo yakaanza mazungumzo ambayo ni maalumu ya kawaida baina ya kijana yule na baina ya kiongozi wa Uislamu. Yule khalifa akazima taa pale pale paka baki giza. Akamwambia, mbona zima taa ya khalifa, imekuwa vipi? Akamwambia, la, mwanzo tunazungumza mazungumzo yanayohusu Waislamu, kwa tumetumia taa ambayo inahusu Waislamu wenyewe. Lakini muda huu sasa hivi mazungumzo yaliyobakia ni ya mimi na wewe. Kunatumia taa yangu mwenyewe kwa ajili ya mazungumzo ya baina yangu mimi na wewe. Amehofia kutumia hata ule mwangaza, wa taa ambayo inatumia mali ya Uislamu kwa kumazungumzo hayo, tena hayawahusu Waislamu. Yanahusu ile kijana na khalifa ambaye mazungumzo ni ya kawaida. Na hivi ndivyo walivyo watu wema walikuwa zamani, wanachunga amana za watu. Mwisho kabisa, Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi vile vile ambaye maarufu kwa jina ni Muhammad bin Idris al-Shafi'i rahmatullahi alayhi, alikuja mtu mmoja kuweka rahani, na kaweka dhamana ya kitu, kwamba niazime kitu fulani naweka dhamana ya kitu fulani. Na kawaida ya rahani kama zile inakuwa haijuzu kuitumia wewe, kwamba mfano umekuja kwangu bwana niazime kitu fulani, niazime pesa 100,000, naacha rahani au dhamana baskeli mfano. Kwa mimi siruhusi baskeli ile kuitumia, kwa sababu si mali yangu, imbakia ni dhamana tu, kwamba haki yangu mimi iko kwake yule bwana na haki yake yeye iko kwangu mimi. Kwa haki yangu mimi naifunga isipotee kwa kupitia kuwepo haki yule mtu chini ya dhamana yangu mimi, lakini sina haki ya kutumia ile baskeli, ima kuipandia, kuendesha au kufanya au kuiuza na kadhaa, mpaka lete haki yangu ile bwana nampa na haki yake imekwisha. Hiyo ndio rahani. Na kwa vile akaja mtu Imam Shafi'i akaweka rahani yake nyumba, akazima pesa kwenda kuojea safari. Imam Shafi'i siku moja anapita njiani, jua lilikuwa kali mno, joto likamzidi, akachoka sana, akatafuta kivuli, hakupata kivuli isipokuwa nyumba ambayo ipo karibu, ni nyumba yule bwana ambaye kaweka rahani kwake. Akatafuta kivulini pale, akakumbuka kwamba la, hii nyumba ndio yule bwana aliweka rahani kwangu hii nyumba. Akaogopa kutumia kivuli cha nyumba, asiye kutumia kivuli cha haramu, kivuli cha nyumba, asiye kutumia kivuli cha yule mtu kwenye rahani yake, akatumia kivuli katika njia haramu. Akona bora apigwe juu mpaka kufika kuliko ni kutumia kivuli cha nyumba ambayo iko chini ya rahani yake yeye dhamana, kwa nyumba si mali yake na kiko chini ya miliki yake katika dhamana tu. Hakutumia kivuli cha nyumba kwa kuhofia kutumia kivuli cha haramu, sababu ile mali ile nyumba si yake, bali nyumba ya mtu ambaye kaacha dhamana ya kitu. Kwa hivyo hii ndio katika amana. Masuala haya yanatakiwa watu wachunge sana katika miamalati yao, kuuza kwao, kununua kwao, kukopeshana pia, kuazimana, wachunge mpaka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hali malezi katika imani upande wa kuchunga amana, na hiyo ndio sifa kuu ya pili katika sifa za mitume alayhi msallatu wasalam. Khitamu yote tumezungumza sifa mbili tu, sifa ya ukweli na sifa ya uaminifu. Ibakia sifa nyingine nne, inshallah tukamilisha katika vipindi viwili tofauti, tena kila kipindi kwa sifa mbili tofauti, bismillah tabarak wa taala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.